Habari mama, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu tena tujifunze machache kuhusiana na matatizo ya uzazi kwa mfumo wa uzazi wa kina mama. Kina mama wengi wamekuwa wakisumbuka na aina mbalimbali za vimbe kama vile fibroids, uvimbe katika mfuko wa uzazi, ovarian cyst, uvimbe katika mfuko wa mayai ama kwenye fallopian tube au tatizo la cervix. Sasa tumeleta suluhisho zuri kabisa kwa ajili ya kupambana na matatizo haya ya uvimbe katika mfumo wa uzazi. Nayo ni Avopoda. Hii ni product maalum yenye uwezo mkubwa wa kuondoa matatizo ya uvimbe wa mfumo wa uzazi bila ya operation. Ikiwa utahitaji kupata product hii, tafadhali tupigie simu kupitia 0710 800 700 au 0710 400 200. Karibu tukuhudumie. Fahari yetu ni afya yako. Karibu sana.